na pia ya Tecra ni alikuwa na simu yake anakaa naye. Sababu tukipiga pia hakuna mtu. Kwa chukulia ni Omar pia alikuwa anakaanga na simu yake. Spent 1 month, then they come back. Then Omar comes after he done wash up the dirt. So the family and the people who are there to help Omar. Once Omar is done, they will leave. Sister Omar, when you are done, brother Omar. Mwingine siku mjua ni kama alikuwa friend mtoto wa Omar na kijana mwingine wa familia. Kwa hivyo alikuwa forward na kijana mmoja. Wakalikuwa ndege wa kawaida. Wa Omar anaitwa Ann, alikuja na mtoto mwenye Omar alikuwa amezaa na huyo mzungu mtoto anaitwa Omi, atakuja na yeye kwa Tecra. Aya alikuwa anatoka anaenda hadi Nairobi, anarudi tena. Kufurahisha huyo mzungu. Walikuwa huko, pia sista Omar alirudi na watoto wake wawili. Anamwambia ambie mzungu arudi, sababu ni yeye alikuwa anamlipia hoteli na kila kitu. Huyo mzungu alikuwa anakuja asubuhi, Omar anapea kesho kwa huyo mzungu kuliko Tecra. Plus kwa mtoto, so anabaki kama ako huyo nyumba. Kinyo cha watatu, Omar alikuwa akimtumia mshahara, anapewa mshahara na Tecra Amerika 22K, anamtumia 15 na mwambie zingine atalipa baadaye ati ametumia. Kama amepata pesa. Tukutaendelea. Omar ana kazi. Nikamwambia siwezi wacha kazi. Sababu Tecra mwenyewe ndiye aliniambia, ndiye aliniambia. Ingine Kerochi. Huh? Ati Omar mwenyewe ametafuta kazi ingine Kerochi. Kirocha kazi nimekutokia Kirocha nikakataa kabisa. Nikamwambia mwambie Tecra aniambie mimi mwenyewe niwache kazi niende Kirocha. Sasa hata tukakataa kama wangi, kuna siku Tecra alikuja hapo nje aniambia ni wakati tulienda kijana hotel, Omar aliniambia hivi. Akamuuliza wanalipa pesa ngapi, anasema huyo Waithera akasema wanalipa 15K. Hivyo Omar akasema bado hii 22 yako ni nyingi, nafanya kazi masaa chache. Tecra aliingia saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7. Akamwita Omar akamwambia confess kwangu kama hiyo 15K ya kusema vile alipata watu wanalipwa kijani ni ukweli. Akasema ana analipwa pesa mingi na anafanya kazi bila wazi. Akauliza unataka afanye kwa hauro. Akasema aingie saa 2 atoke 6. Fanya the whole day. Nikafanya kama 2 days, Tecra bado akabadilisha. Akasema kuja tu masaa, kutoka asubuhi saa 4. Omar tena akaanza, ani nikaenda Kirocha nimetokea kazi. Nikamwambia hapana, nikamwambia si itaenda. Bado ambia Tecra kuja niambie. Akaniambia nukitoa salari ya 2 months, nitatoka kwa hii kazi. Sasa nitoke kwa kazi kabisa.
Masienda nikupea 40k, 44k, bado nikikataa nikaona, sasa tutabishana zaidi na Omar. Nikaamua kuchukua hiyo ofa na nikawacha kazi. Lakini Omar akasema na utandike hadi kitanda kingine next kwa mwili mwingine. Utengeneza vizuri kwa namna gani? Nikamwambia sawa na nikawaacha nifanye pia kitu kingine. Hii ni kwa 20. Sasa amenipata pesa na mimi nimetoka kwa kazi na nimeenda. Huko hiyo ngia nakaenda nyumbani. 2 days later, nikalia rezi. Sasa wewe uliacha tu kazi. Kisi kwa hivyo wewe kuonana na Tecra, ilikuja akabro. Ungepatana na Tecra tena. Kubloga, nataka kutuma. Anaenda, anaongea na Tecra hapo na kuja kukwambia. Mama amesema hataki kuongea na wewe. Niambie vile unataka. Unamwambia na mpea jibu. Sasa hakuna vile ungepatana na Tecra na Tecra kwa pamoja. Mtu alikuwa ameorganize kijana mwingine wa Ramu kwa mwenye wao kuja aendelee na kazi yenu. Tecra alikuwa anatuma mtu sana sana na kupata kutumia kama pesa, kupe cash, wale ununue kitu. So Omar akasema ikibaki hata kama ni 50 bob, akatafuta bahasha akaweka hapo. Tecra akaita kachini. So Omar akasema change, mkuwa mkumwekea hapo hapo. So nilikuwa namwekeanga change kwa bahasha. Kutumia chenji zote, na kwa hii jua ni ngapi. Jua kikutuma alikuwa anakuambia utumie zote. Na hiyo mali bado anahesabu kuna kama 50 ama 100. Alikuwa anachukua, jioni akitoka akipiga karakta mguu hivi, anachukua hiyo chenji anakuja nayo. Anatumia hiyo mali. Hizo pesa. Nimeenda pahali, nimeenda Ramu lakini nitarudi. Wakati gani? Wakati huo nimelipwa 40k na Omar, Tecra alinitumia message akaniambia nimeenda Ramu lakini nitarudi. Ilikuwa wakati gani? Ilikuwa February, hapo kama date 20. Mimi niwachana kama date 10 kazi. Kuja kurialali, mwezi wa tano ndio. Na wakati nikiingia kumbaya, mwanangu akaniita akaniambia, amka uone news, breaking news, ina trend kuhusu Tecra. Kama Tecra amekufa, akanionyesha kwa social media, nikaona Tecra amekufa.
uhusiano wako na Tecra, unaweza sema ulikuwa na mwalimu? Tecra was wangu, for my friend and my sister. Kitu tukishia kila kitu na Tecra. Na kwa sababu mulikuwa mna share na Tecra, ashai kuambia kuhusu uhusiano wake na Omar? Kuna siku aliniambia Omar anamsumbua. Alikuwa anapata Omar amenyamaza akitoka. Kuna wakati alikuwa anaenda kazi Keroche. Ashai kuambia Omar amekasirika, akimuuliza ni nini, alinyamaza. Akimuuliza, kwani Omar anafanya nini?